Wewe ukikufa wewe jikufishe na uende ujisike. Ah, usijaribu kutumania mimi. Ah, wewe jikufiche tu. Ulikufa mwenyewe, endo kajisike. Wapi kuna funguliwa? Mwadha ni Yesu. Oh. Pea hawa mayai moja moja. Nye, wacha wapatie. Ye, unampa na karatasi hiyo. Anakoka koka rafu na. Mpe huyo. Mpe na karatasi. Chumbi. Nini? Si kwanza si ataka kongwa ya mwenye ule. Kama udi anakongwa kama ni ule. Ni yeye. Kwani unajua wewe? Hai. Kumbe nyote ni mahasura mnajua hiyo. Hata anafundisha nini sasa? Oh. Sasa ni mtu ameniletea hizi tano. Kwa mtu wa kamera. Wewe naye si una kachubari, anakia kachubari. Anza na wainaina. Customer. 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 Leo ni leo. Sawa. Imenunuliwa 20. Ama amenunulia hawa. Mewanunulia. Utawanunulia wakule. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Utaishia hapa. Okay. Sasa we enda na hiyo iweke pale. Alafu sasa maana sababu ya nini? Ama wakule size. Basi soga soga pale kogoa ulete watu hapo. Songa songa pale ukogoe ulete ulete wapatie. Ya. Na mwingine anataka kuna mtu anataka hii. This in the original hii. In. Kwani in the original hii. Wapatie kila mtu wapatie hiyo. Hii ni juu ya yule. Na isiwe ni sadaka na nuru nazo. Ah, wewe ngoja kwanza kuuza. Mtanunua mkose sadaka. Haya. Wekea mtu moja moja hapo. Thank you very much. Ebu. Let me test this. Haya, na kana moto? Haya. Ebu wekea huyu. Wekea huyu. Wekea huyu. Kea huyu. Yeah, this is very good. Hii ni kazuri sana hii. Hii ni kazuri sana. Hey. This is very good. Hii. Hey, hii. Mtawezana na hii kweli, nikakofi, nikazuri sana. Eh? Kuna watu wako hapa, hebu letea huyu rafiki yangu. Mama chukulia huyu. Hebu wekea huyu. Wekea huyu. Wekea huyu. Wekea huyu. Yeah, this is very good. Hii ni kazuri sana hii. Hii ni kazuri sana. Hey. This is very good. Hii. Hey, hii. Mtawezana na hii kweli, nikakofi, nikazuri sana. Eh?
Kuna watu wako hapa, hebu letea huyu rafiki yangu. Mama shukuria huyu. Shukuria huyu rafiki yangu, mletee. Ule mgeni wako. Hii ni sawa. Hii. Lakini hiyo sukari si nyingi, ametoa wapi? 10. Hii ni kama ya 20. Hii ni kama 20, maana sukari hiyo hii kikombe. Hii ni ya 20. Utajua ujui. 10 shillings. Come on. Hapo. Angu mulete. Ule mgeni wako. Mbe na karatasi. Chumbi. Nini? Si kwanza si ataka wongkongwa ya mwenye ule. Ama udi anakongwa kama ni ule. Ni yeye? Kwani unajua wewe? Hai. Kumbe nyote ni mahasura, mnajua hiyo. Hata anafundisha nini sasa? Oh. Sasa ni mtu ameniletea hizi 5. Kwa mtu wa kamera. We nice, una. Kachubari, anakia kachubari. Anza na wainaina. Customer. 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 Leo ni leo. Sawa. Imenunuliwa 20. Ama amenunua, amenunulia hawa. Mewanunulia. Utawanunulia wakule. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Utalipa, utanunulia. Oh, iishia hapa. Okay. Sasa, we eda na iye iweke pale. Alafu sasa. Maana sababu ya nini? Ama wakule size. Basi, songa songa pale, kogoa ulete watu. Papo. Songa songa pale, ukogoe, ulete, ulete, wapatie. Ya, ya, ya. Na mwingine nataka, kuna mtu nataka hii. This is in original hii. Kweli hii ni original hii. Wapatie kila mtu, wapatie hiyo. Hii ni juu ya yule. Na isiwe ni sadaka na nuna nazo. Ah, wewe ngoja kwanza kuuza. Mtanunua mkose sadaka. Haya, wekea mtu moja moja hapo. Thank you very much.